Mtazamaji, naibu wa rais Rigathi Gachagua amekimbizwa mbio na Wakenya baada ya matamshi yake ama maneno ambayo alizungumza kuhusu watu ambao walibomolewa nyumba upande wa Mai Mahiu pamoja na Kibra. Nataka kwanza nikupe nafasi umtazame Rigathi Gachagua kidogo vile amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Mtazamaji, katika mitandao ya kijamii watu wamemkimbiza sana Rigathi Gachagua wakimwambia kwamba mbona watu wa Kibera walipewa 10,000 alafu watu wa Mai Mahiu wakapewa 150,000 na wengine wakapewa 200,000. Lakini pia wengine wamemwambia Rigathi Gachagua kwamba hisiwe ni promise tu kama zile promise ambazo tumejizoea kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, asiwe amewa promise tu jambo ambalo alitakuja kutimizwa, wahakisha kwamba wametoa hiyo 200,000 pamoja na hiyo 150,000. Lakini pia wengine wanauliza maswali mengi kama kuna mtu ambaye pengine alipoteza watoto wengi, pengine kuna mtu mwingine ambaye alipoteza kila kitu, sasa 150,000 inaweza ikasaidia vipi. Lakini pia wengine wanauliza mbona William Samoei Ruto alikuwa anasema kwamba atawatafutia shamba na aweze kuwajengea hao watu wa upande wa Mai Mahiu. So ni baadhi ya maswali ambayo inaendelea kuulizwa upande wa Mlima Kenya, upande wa Mai Mahiu, na nataka tuizungumzie zaidi kuhusu vile watu wanasema, na ni kuoneshe mtazamaji wangu vile William Ruto amekuwa exposed kwa sababu ya maneno ambayo aliyezungumza hapo nyuma, na sasa vile wameanza kufanya kama serikali ya Kenya Kwanza. Kidogo tu kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, na kuomba mtazamaji wangu utazame hii kidogo kama unaweza ukasaidia. Maji, asante kwa wewe ambaye unaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 kusaidia Wakenya wenzetu ambao wamepoteza kila kitu kutokana na mvua kali ambayo inaendelea kunyesha hapa nchini Kenya, kupitia kwa hii programu yetu ambayo tumeanzisha inajulikana kama tujisaidie wenyewe kabla hata serikali haijaweza kutusaidia. Kwa sababu mtazamaji wangu, kufikia sasa hivi ni Wakenya, maelfu ya Wakenya wamebaki bila nyumba, hawana chochote, kila kitu kimebebwa na maji, na hicho tunaweza tukafanya sasa hivi ni kuwasaidia na kidogo ambacho tunaweza tukapata. Hii wazo ilitoka kwa baadhi ya subscribers ama mafans wetu kutoka upande wa Marekani ambao walijitokeza na kusema kwamba tuanzishe hii program ambayo tutakuwa tunafanya challenge ya 100 100, na baada ya siku 3 ama wiki 1 tunaweza kuchukua subscribers wawili watatu kutoka kwa hii channel ya Jitan Daily Politics, ili tuende tusaidie familia 1, 2 ama 3 vile ambavyo tutaweza kabla hata serikali haijaanza kusaidia. Kwa sababu mtazamaji wangu, serikali inaweza ikachukua muda sana kabla haijaanza kuwasaidia watu ambao wameathirika. Ndio nilikuwa nawaomba kile ambacho unaweza ukapata, kaiwe ni 20, 50, 10, 100, 10,000, 20,000, kile ambacho unaweza ukapata kulingana na uwezo wako, unaweza ukasaidia sana, kwa sababu tutakuwa tunafanya hiyo challenge kwa siku 3 ama wiki 1, halafu baada ya hapo tunatafuta moja kati ya subscribers wetu, tunaenda ama moja wawili ama watatu wa subscribers wetu tunaenda nao hapa jijini Nairobi, tunatafuta familia 1, 2, 3 vile tunaweza, tunawaununulia vitu za kutumia kama unga, blanketi na vitu kama hizo, vile tu tunaweza tunafanya kulingana na uwezo wetu vile tunaweza tukasaidia. Na hiyo ni wazo nzuri sana tena zaidi ambayo tulipata kutoka kwa mashabiki wetu ambao wako nje ya Kenya, ili angalau tuweze kusaidiana mali ambapo tunaweza kama binadamu, kwa sababu kabla hata serikali haijaanza kutusaidia tunafaa kuwa tumejisaidia wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana tunasema hashtag tujisaidie kabla serikali haijaanza kutusaidia, na niko na uhakika kwamba team Jitan Daily Politics tutahakisha kwamba mmenisaidia tuweze kuchange life ya Mkenya mmoja, wawili, watatu, na kusaidia sana sana mali ambapo tunaweza, kama chakula, unga pamoja na vitu sasa kama kitu ya kulalia kama blanketi na vitu kama hizo, kwa sababu ni Wakenya wengi mtazamaji wangu sasa hivi ambao hawana mahali pa kulala, hawana kitu cha kukula, biashara imefungika kwa sababu ya mafuriko, na hao Wakenya wanahitaji msaada kutoka kwako wewe pamoja na mimi, na niko na uhakika kwamba tutasaidiana kufanya kazi nzuri tena zaidi na kuhakikisha kwamba tumewasaidia fellow Kenyans. So mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 100, lakini pia kuna wengine wanatusaidia zaidi na kufanya challenge zaidi hata ya 100. Jana tulifanikiwa kufika upande wa Kibera na tayari zaidi ya familia 12 kama sijakosea, familia 12 ama 13 walifanikiwa kupata kila mmoja bando 2 ya unga, unga ya ugali, alafu pia wakapata bando 2, hiyo ni kilo 10, kilo 24, kilo 24, alafu pia wakapata mafuta ya lita 3,
lakini pia wakapata mchele kilo saba kila mtu ama kila familia, hizo familia zote ambazo nimeweza kuzitaja. Lakini pia tukawasaidia na pesa kidogo kama 2500, 2500 kila mmoja. So tulikuwa tumeraise zaidi ya 100,000 na 25,000, na at least tumeweza kusaidia familia 13 zimeweza kuenjoy kabisa, kwa sababu tayari wamepata chakula ya karibu mwezi, na alafu pia wamepata at least kitu kidogo ya kununua mboga na vitu kama hizo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, bado tunaendelea na challenge yetu. Next time tutakuwa upande wa Mathare. At least tulikuwa na kuna watu ambao tulikuwa nao kutoka kwa hii channel. Mmoja anajulikana kama Wycliffe Omondi pamoja na David Karanja, hao ndio tulisaidiana nao katika hiyo challenge. Nadhani kwamba picha zao nimepost hapo kwa hii video, mtawaona. Hao ndio majamaa ambao tulisaidiana nao kuweza kufanya hiyo shughuli jana. Lakini pia tutakuwa tunasaidiana ama tutakuwa tunaifanya tena baada ya tutaipia tena siku tatu, leo, kesho pamoja na kesho kutwa. Kwa hivyo Sunday ama Monday tutakuwa tunaenda upande wa Mathare. Sasa at least pia tuende tusaidie familia kama 10-20 vile kulingana na uwezo wetu vile tutakuwa tumepata kutokana na kutoka kwenu mtazamaji wangu. Kwa hivyo ni washukuru wale wote ambao wameparticipate, wale wote ambao wamejitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Lakini pia unaweza ukachangia tena kupitia hiyo namba ambayo umeiona pale, 20, 10, 1000, 10,000, 20,000. Mtazamaji wangu, kile ambacho unaweza ukapata tu, naamini kwamba utakuwa umesaidia sana. Nashukuru sana wafuasi wetu ama subscribers wetu kutoka upande wa US, wamejitokeza sana, Qatar, German, Japan, Dubai. Nimeona mmeweza kucontribute sana kusaidia wenzetu ambao wamepoteza maisha, lakini pia wengine wamepoteza kila kitu kutokana na hiyo mvua kali. So mtazamaji wangu, niwashukuru tena zaidi. Tukirudi upande wa politics, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Arap Ruto wamekubaliana kwamba watalipa watu wa Mai Mahiu shilingi 150,000, lakini pia kuna wale ambao wanatoka mbali ambao watalipwa shilingi 200,000. Sasa Wakenya wanaulizana, mtazamaji wangu, vipi hiyo itakuwa ni ahadi kama kawaida vile tumezoea ahadi zake William Samoei Ruto na Gachagua, ama watakuwa serious this time round? Lakini pia licha ya hiyo, pia Wakenya wanaulizana kuhusu upande wa Kibera, kwa sababu tuliona William Samoei Ruto alipoenda upande wa Kibera alipeana shilingi 10,000 kwa kila mtu ambaye alikuwa affected, kila mtu ambaye alikuwa affected na hiyo mafuriko akapewa shilingi 10,000. Sasa watu wanaulizana, vipi, mbona upande wa Kibera mkapeana 10,000 alafu upande wa Mai Mahiu mkapeana 150,000? Of course hiyo inaweza ikaeleweka kidogo, kwa sababu unajua upande wa Kibera tho walipewa pesa kidogo. Kulingana na mbunge wa Mbakasi Babu Owino alisema kwamba wangepewa at least 100,000, kwa sababu sasa ukipewa 10,000 hakuna mattress, hauna nini, kila kitu kimepotea na maji, itakusaidia vipi? Alafu utapata kwamba bado kuna nyesha. Okay, so tukifanya mahesabu, kwa nini wameamua kupea Nairobi 10,000 na huko 150,000, pengine ni kwa sababu unajua Nairobi watu wengi walikuwa wamerendi tu, si kwamba ni nyumba zao. Lakini upande wa Mai Mahiu ulikuwa ni boma. Boma yako inapotea yote, ng'ombe zinaenda, kuku zinaenda, mitungi inaenda, yani everything, kila kitu kimeenda. At least hata serikali ingewapea hao watu, kwa sababu sio watu wengi sana, wangewapea tu nusu milioni, 1,500 kila mtu. At least ingekuwasaidia, kwa sababu unapata kwamba mtu alipoteza kila kitu, umepoteza nyumba, umepoteza ng'ombe, umepoteza mbuzi, umepoteza everything, vitu za nyumba zote, hakuna hata mmoja uko naye. Alafu pia watu wengine wanauliza, mbona William Samoei Ruto alisema kwamba hawa watu watasaidiwa kuweza kutolewa pale na kuweza kupelekwa mahali kuko salama na kujengewa nyumba hata na serikali, wanunuliwa shamba na wanajengewa nyumba na serikali mahali ambapo kuko sawa, hakuna shida kama hapo. So imekuwaje ghafla wameamua tena kubadilisha na kuwasema kwamba wanawapea 150,000 pamoja na 1,200 kwa wale ambao wanatoka mbali? Lakini hii ni baadhi ya maswali ambayo Wakenya wanaulizana katika mtandao ya kijamii, lakini ningependa pia wewe uniulize ama uulize swali hapo chini katika sehemu ya comment section, atuweze kujibiana hapo katika sehemu ya comment section kuhusu wale watu ambao walipoteza maisha yao. Na kuna wengine wameuliza, vipi kule kuna yule ambaye amepoteza watoto kama watatu ama wanne, atafanywa, atalipwa tu 1,150 kweli? Edwin, hebu niachie maoni yako hapo chini na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.